zaidi ya watu a kumi katika kaunti ya tana tanarive wameathirika na mafuriko yaliyoshuhudiwa humu nchini huku vijiji vingi vikisalia mahame hali hii imesababisha makazi yao kukimbilia maeneo ya juu na wengi wao sasa wanaishi katika kambi kama wakimbizi wa ndani abdurahman hassan na maelezo zaidi kila msimu pawadia, wakazi wa mvua unapowadia wakaazi wa maeneo ya chini karibu na mto tana katika kaunti ya tanariva wanakumbwa na mafuriko makubwa yanayosomba kila kitu ikiwemo ni pamoja na mifugo mimea shambani na hata kusababisha vifo hali hii imewalazimu wakaazi kukimbilia sehemu ya juu ili kuokoa maisha yao na mali zao mzee omar salim anatueleza madhila wanayopitia katika kambi wanazoishi kwa sasasay sasa Bala bala next yake ni, ni kwangu ukenda pale ukilala hivi haswa mchana ukilala hivi sababu ajua uwezi lala ajua ina kumilikia hivi serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti imeshirikiana katika kuwapa makao ya muda wa athirika hao ambao kwa sasa wanakabiliwa na hali ngumu ya kuishi ndani ya mahema katika kijiji cha danisa eneo bunge la garsen viongozi wanasistiza kuwa wahanga hawa hawapaswi kurudi maeneo yao ya awali na wanahitaji makazi ya kudumu bwana governor hawa ambao leo tunapewa mabati na wanajenga wasitoke hapa hatuna sababu ya leo kujenga na kesho kubomoakatika hafla ya kutoa vifaa vya ujenzi kwa waathiriwa zaidi ya 1700 wa mafuriko waziri wa masuala ya jumuiya ya afrika mashariki Beatrice School amesema msaada huu unatarajiwa kuwapa wahanga wa mafuriko makazi yenye hadhi tofauti na mahema wanayotumia kwa sasa Uh, ukiangalia vile watu wanaishi mahali makao yao hiyo nyumba ni karuhmka kamoja na you no know, hakuna privacy na hapa kuna wamama kuna wazee na watoto mahali pamoja so tukaona kwamba tukimpatia nyumba ambaye ina makidogo kidogo akimalizia atiliza atakuwa na sehemu same tofauti kwa watoto wa kulala na sehemu ya wazazi kulala msaada huu umewapa afueni ya mda wa kazi wa tanariva huku wakisubiria makao ya kudumu siku za mbeleni abdurahman hassan runinga citizen tanariva